Shal TV tukuletea habari za magazeti leo tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Alhamisi. Tukianza na gazeti la jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Kweman, sina tatizo na Messi, ni kwamba kocha wa Barcelona ameweza kufunga na kusema kwamba yeye hana tatizo lolote na mchezaji Messi. Simba biashara, mikwala tupu kuelekea mechi ya Simba na biashara siku ya Jumapili, basi kila klabu imekuwa kimchimba mkwala mwenzake. KCB yaongeza mkataba na VPL. Samata pressure juu Villa. Ni kwamba pressure ya mchezaji Samata pale Villa ipo juu, na hii ni baada ya kuletewa mbadala, na kwa sasa ni kwamba mchezaji Samata amekuwa kichezea benchi. Jambo la habari upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Samata abaki benchi hadi mwisho. Aston Villa ikiwachapa Burton Albino 3-1 Carabao. Wakati timu ya Aston Villa ikiwachapa Burton Albino goli 3-1, basi Samata alikuwa benchi mwanzo mpaka mwisho. Mshindi wa pili wa VPL kushiriki kafu 2020-2022, ni kwamba mshindi wa pili kwenye ligi kubala ni kwamba atakuwa na nafasi ya kushiriki kafu. GPM amzawadia kofia Alikiba. Sasa wafika wasanii watano waliozaliwa kofia. Ni kwamba msanii Alikiba amekuwa msanii ambaye amepata nafasi ya kuzawadiwa kofia na Rais Magufuli au mgombea wa urais kupitia chama cha CCM. Uhuru upande wa michezo kuna habari zifuatazo. DRC, Burundi zajitosa wavu. Bale kurudi Tottenham. Ni kwamba kwa sasa huenda Bale akatimkia Tottenham. Magufuli awataja wasanii kuwa chanzo ukuaji uchumi. Shilingi milioni 500 fedha za udhamini KCB kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ni kwamba KCB anaendelea kuwa mdhamini wa ligi kuu bara na amewekeza milioni 500. Shilingi milioni 500 za mwaga ligi kuu bara. Mabao kibao ligi ya wasichana. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Majira upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Viingilio Simba Biashara United kushushwa. Manara alipa milioni 5 za TFF. Ni kwamba kuelekea mechi ya Simba na Biashara United, basi viingilio vimeshushwa kidogo. Mechi hii itachezwa uwanja Mkapa pale. Wakati Manara imembidi alipe milioni 5 TFF. VPL ya lamba milioni 500 za udhamini wa KCB. Ni kwamba KCB imewekeza milioni 500 kwenye ligi kuu bara au VPL. Mwananchi michezo kuna habari zifuatazo. Klabu za ligi kuu za jazwa. Mechi mbili za kuzigawa Simba Yanga ligi kuu. Yanga itacheza na Kagera wakati Simba ikimlika biashara. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la habari leo michezo kuna habari zifuatazo. Alasi Kimanta kubariki Ngorongoro Lesi 2020. Na Vikenzo kuja na Soka Festival. Ni kwamba wasanii na Vikenzo wana mpango wa kuja na Soka Festival. Maxime tutaiduaza Yanga. Ni kwamba kocha wa Kagera Sugar amesema lazima afanye maajabu kuelekea mechi yake zidi ya Yanga. Magufuli ahidi neema kwa wasanii. KCB yatoa shilingi milioni 500 ligi kuu bara. Gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania michezo kuna habari zifuatazo. National Bond Entertainment waanza na Buffalo Soldier. Wageni waijaza TFF mamilioni. Dude awafunika Salpong ya Kuba Chris Mgaru. Huyu ni mchezaji wa Azam ambaye kuwafunika Salpong ya Kuba na Chris Mgaru. Gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Aubameyang atoa sababu kusaini miaka 3. Ni kwamba mchezaji Aubameyang ameweza kufunguka sababu za yeye kusaini miaka 3 pale Arsenal. Simba yaonywa striker mmoja. Ni kwamba klabu ya Simba imeonywa kuhusiana kutumia striker mmoja au kutegemea ushindi kupitia kwa striker mmoja. Zlatko Kayos bado ni wa benchi Yanga Sports Club. Amjumuisha pia Yakuba, asema anaendelea kutafuta ubora wao hadi hapo. Ni kwamba kocha Zlatko amesema kwamba Kayos bado hayuko fiti na anahitaji kuendelea kukaa benchi ili awe fiti zaidi na zaidi. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Man City yapewa wiki kwa Colby. Ni kwamba klabu ya Man City imepewa muda wa wiki moja kuhakikisha kwamba inakamilisha usajili wa mchezaji ambao wanamwinda mchezaji Colby.
Arsenal ni Aba, ni kwamba klabu ya Arsenal kwa sasa ipo vizuri kabisa na mchezaji wake Aubameyang. Wakati ukisoma zaidi naambiwa 72 mabao aliyofunga Aba tangu ametua Arsenal. Takwimu kali kabisa za mchezaji Aubameyang tokea atue pale Arsenal. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Unaambiwa Salpon na Currency wakipenya hapa freshi, ni kwamba Salpon na Currency wakipenya penya basi itakuwa freshi kabisa ndani ya VIP Elo. Yanga Sport Club kushusha Sapraiz Kigamboni, ni kwamba klabu ya Yanga itashusha Sapraiz pale Kigamboni. Balala NBA lipo finali. Balbala nataka Simba iwe Zamaliki, ni kwamba CEO mpya wa Simba ana mpango wa kufanya Simba au klabu ya Simba iwe kama klabu ya Zamaliki. Anika mbinu atakazotumia, adai ni swala la muda tu, ni kwamba CEO huyo amesema ni swala la muda kufanya Simba iwe klabu kubwa kabisa Afrika. Bwalya Mgalu kazi wanayo, ni kwamba mchezaji Bwalya na Mgalu wana kazi kubwa kabisa ndani ya Simba pale. Arsenal ni Auba, ni kwamba Arsenal basi inamtegemea sana Auba ili kuhakikisha kwamba inafika mbali zaidi na zaidi. Na hii ni kutokana na takwimu za mchezaji Auba ndani ya Arsenal kwa muda mfupi. Sports Extra sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Simba Sport Club yajikabidhi pointi 3 za Yanga, ni kwamba klabu ya Simba imesema kuelekea mechi yao dhidi ya Yanga basi wana uhakika kuondoka na pointi 3 zote. Kazi imeanza. Moja asisti, moja mechi, kona 5, wakati dakika alizocheza ni 29. Hizi ni takwimu chache za mchezaji Kayonsi ndani ya Yanga. Wakati mashuti aliyopiga ni mashuti 4. Kayonsi amchomoa kiungo Yanga, ni kwamba kwa sasa wenda Kayonsi akapata namba ya kudumu ndani ya klabu ya Yanga. Salpong apewa ufalme Yanga, ni kwamba Salpong kapewa heshima kubwa kabisa ndani ya Yanga. Morrison ngoma ngumu Simba, ni kwamba mpaka sasa mambo hayajaa safi kabisa kwa mchezaji Morrison ndani ya Simba. Senzo awatuliza Yanga, ni kwamba Senzo ameweza kuwatuliza baadhi ya viongozi na watu wachache kabisa ndani ya Jangwani na kusema mambo yatakaa vizuri. Sasa kwa leo tunaishia hapo, tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, pia kuturn on notification ili uwe karibu kabisa na channel yako pendwa kabisa ya Chat TV. Sisi tupo kukusogezea habari zote za burudani, michezo na nyingine nyingi zaidi. Asante na karibu tena. We'll be right back.